Haya. Sawa, start. Kwa wacha, start. Bilingue. Hey, keon, keon. Okay. Mm. Okay. Kwa masino ni Chris, Musioka. Ni sawa. Kwa masino ni Chris, Musioka. Ukile chari ni cha ele ni ba. Asante. Ine nebiu, nena ye? Eh, ya kwa ninyanya eta, anyamo ke te kwa kwa. Eh, babe tawata. Babe tawata. Eh.